tofauti ikilinganishwa na mahali ambapo huko. Kufikia sasa watu bado wanamiminika nyumbani kwake naibu rais William Ruto, rais mteule ambaye alichaguliwa na kutangazwa na tume ya IBC. Kufikia sasa sherehe zinaendelea, lakini kwa sasa niko katika kaunti ya Kakamega pale ambapo viongozi mbalimbali kutoka kaunti hii wamekutana hapa kujadili tu mbinu na namna wao watakuwa wanaenda kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ambao uko mbele yao, uchaguzi wa ugavana. Wanafahamu fika kwamba licha ya kwamba wamemaliza uchaguzi mkuu, wana kile kibarua cha kuhakikisha kwamba wanamchagua gavana, na hii leo ndiposa wamefika hapa. Mbunge ambaye amechaguliwa katika eneo bunge hili la Likuyani, mheshimiwa, habari ya asubuhi na asante kwa kutupa fursa ya kuzungumza nasi. Mkutano huu unalenga nini na pengine uchaguzi huu una umuhimu gani katika chama chenu? Asante sana bwana Wanyama. Leo tumekutana kama viongozi wa chama cha ODM katika constituency yetu ya Likuyani. Na shughuli kuu ni kuweka mikakati ili tuweze kupata ushindi mkubwa sana ifikapo siku ya Jumanne, tuweze kumchagua Fernandez Baraza kama gavana wa Kakamega. Na pia tumetoa ujumbe uendee mashabiki wetu, wafuasi wetu, kwamba pale juu wasigadhabike na hiyo kura ya urais. Tunawaambia kwamba safari bado inaendelea. Mawakili wetu na wanasheria wetu wanatumia mbinu zile zote ambazo zimepeanwa kikatiba kuangalia vile watarekebisha yale makosa na hujuma ambayo tumefanyiwa na IEBC. Na tumeona tayari kwamba makomishona wenyewe hawakubaliani na matokeo, na pia sisi katika nakili zetu tunaona kuna tofauti kubwa na kwamba aliyeshinda ni Raila Amolo Odinga. Lakini tutatumia mbinu za kisheria kufuatilia mbinu ambazo tumepewa kikatiba ili kuhakikisha ushindi wetu tutapata. Najua utachelewa, lakini tutaupata. Kwa hivyo nawahakikishia tu wafuasi wetu kwamba rais wa Kenya bado ni Uhuru Muigai Kenyatta. Huyu mwingine ambaye amepewa wacha watasherekea kwa muda mfupi sisi tukijipanga, lakini bado hatujakata tamaa. Tunaendelea kuweka mikakati, lakini kwa sasa mheshimiwa yeye ndiye ametangazwa na tume kwa sasa. Pengine tuache mahakama uchaguzi wa Kakamega, hiyo ndio jambo la kimsingi ambalo tunaangalia siku ya leo. Kakamega tunaweka mikakati yote ili kumchagua Fernandez Baraza. Tunajua pia hii ya Kakamega imekuwa ni hujuma, sababu tunajaribu kuelewa ni vipi ilifanyika deputy party leaders wawili ngome zao Mombasa na Kakamega ndizo zikasemekana zina shida. Tunajiuliza pia hawa ndio wale magavana ambao walikuwa wamechaguliwa, wameteuliwa tayari kuwa mawaziri, mbona? Na tunajua hii ili affect sana pia voter turnout, na ilikuwa iwe morale ya watu wetu. Lakini sisi tunaambia wananchi wetu wa Kakamega na Mombasa kwamba msife moyo, mjitolee muhanga, tungangane pamoja ili Jumanne tuweze kuaibisha hawa watu ambao walikuwa wanajaribu kutuwekea hizi hujuma na kugandamiza watu wetu. Na tuna imani kwamba tutapata ushindi mkubwa zaidi ya ule tungepata wiki jana. Na tumejitokeza, tuna wanajeshi wetu wako mashinani, watakiona. Naam, asante sana. Pengine mama, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na uchaguzi huu mmekongamana siku hii ya leo ugavana wa Kakamega? Mimi kama mama wa Kakamega, kwanza nina uchungu jinsi walivyotufanyia sisi watu wa Kakamega. Tumeshaona tuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ambacho hakikufurahisha watu wa Kakamega, na tunaomba ya kwamba watu wetu mashinani mjitokeze tupige kura hii mundu humundu tuweze kufaulu Fernandez Baraza awe gavana yetu. Na ninahakikishia watu wa Kakamega, Fernandez Baraza ndiye atakayokuwa gavana wetu wa 2022. Liwe liwalo, sisi wa mama tumejifunga, tumejikaza. Na ningependa kupatia mheshimiwa Chepkati barua ya kwamba tuliona body language yake, tulimuona jinsi alitembea, na yeye ajue ya kwamba unapopanda utavuna yenye umepanda. Yale ametupandia ndiyo atakayevuna. Mungu awabariki. Naam. Mheshimiwa, ukimalizia. Yeah. Hello. Kwa majina anaitwa Mr. Joseph Indika, chairman ODM Likuyani branch. Tumekongamana hapa siku ya leo kuhakikishia watu wa Kakamega ya kwamba kama chama tumechipanga kupata ushindi wa ugavana tarehe 23 chini ya Fernandez Baraza. Sisi kama chama hakuna vile tutaruhusu
ushindi uende kwa chama kingine, kwa sababu kutoka 2013 tumekuwa na serikali ya ODM hapa Kakamega. Tuko tayari kuunda serikali ya Kakamega chini ya Fernandez Barasa kwa chama cha ODM, na tunahakikishia wafuasi wetu ya kwamba siku hiyo ikifika wajitokeze na wapige kura kwa Fernandez Barasa. Hakuna vile mtu mwingine ataongoza, na wa MCS katika Kakamega County ni watu wa Azimio ODM 48 na MPs. So hata ule ambaye anatarajia kuwa governor asiote MPs tuko nao 9-10. Asante sana jamaa yangu. Pengine wao wanasema wale ambao wako na uamuzi wa kuchagua na kusema msema kweli katika kaunti ya Kakamega ni mwananchi mpiga kura, na vile ilivyo wakaazi pia hapa wanafaa kukumbuka kwamba ama wanakumbushwa tu kwamba yule ambaye ni rais mteule kulingana na tume ya IBC ni William Samoe Arap Ruto, ambaye kufikia sasa pengine hii leo iwapo kuna wale wa mrengo mwingine wataelekea mahakamani, basi huenda ikawa tofauti. Lakini kutoka kaunti ya Kakamega.